Nchini Uhispania kumepitishwa mswada wa sheria ambao unaruhusu mtu kuweza kufanya mapenzi na wanyama. Wakati huo huo kuna sheria ambayo pindi mtu utakapokamatwa na hatia ya kumuua panya nyumbani kwako, unaweza ukahukumiwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani na kutozwa faini. KYATA Online, endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuletea. Nchini Uhispania kumepitishwa mswada wa sheria ambao unaruhusu mtu yoyote kuweza kufanya mapenzi na wanyama, kitendo ambacho hapo awali ilikuwa ni kinyume na sheria. Ila sheria mpya hii inamruhusu raia wote wa Uhispania kuweza kufanya mapenzi na wanyama iwapo atajisikia kufanya mapenzi na mnyama ambaye anayemiliki nyumbani kwake. Na mswada huo umepitishwa na kufahamisha ya kwamba kitendo hicho cha kufanya mapenzi na mnyama kinaruhusiwa tu iwapo hutomsababishia mnyama huyo maumivu. Sheria hiyo imejadiliwa bungeni na kupitishwa na kubatilisha kile ambacho hapo awali ilikuwa hakikubaliki, ila kilikuwa ni kinyume kabisa na sheria kufanya mapenzi na mnyama, ila kumuingilia mnyama. Hapo awali nchini humo ilikuwa ni kinyume na sheria, lakini majadiliano ambayo yamefanyika bungeni hadi kufikia kuidhinishwa sheria hiyo, kwa sasa raia wote wa Hispania, aidha mtu yoyote ambaye anapatikana nchini anaruhusiwa kukutana aidha kufanya mapenzi na mnyama. Na kile ambacho kimewekwa kama kigezo cha kwanza ambacho mtu anatakiwa kuheshimu ni kuhakikisha kwamba mnyama huyo hasababishiwi maumivu yoyote, na iwapo mnyama huyo atapelekwa kwa wataalamu wa tiba za wanyama na kuthibitishwa kwamba ulimsababishia maumivu mnyama huyo, basi utachukuliwa hatua. Kama tunavyofahamu, kabla ya kupitishwa mswada wa sheria huwa mswada huo ukijadiliwa bungeni, ukishapitishwa bungeni na kufikishwa katika baraza la Congress, basi na nchini Uhispania mjadala huo ulifikishwa hadi katika baraza la Congress na kujadiliwa na kuweza kuidhinishwa. Na mswada huo umeidhinishwa mnamo Februari 9 mwaka huu 2023 na baraza la Congress la Uhispania. Hapo awali kifungo cha sheria 337 nchini humo kilikuwa kikitoa adhabu kuanzia mwezi mmoja hadi miaka mitatu kwa yeyote yule ambaye atakayekutwa na hatia ya kufanya mapenzi na wanyama. Sheria hiyo imetolewa na kubadilishwa na sheria mpya hii ambayo inaruhusu mtu yoyote ambaye anajisikia kufanya mapenzi na mnyama kuwa huru. Kifungo hicho cha sheria 337 kilifahamisha kuwa atazuiliwa yeyote yule ambaye atakutwa na hatia ya kukutana na mnyama, kufanya mapenzi na mnyama, atazuiliwa kufanya shughuli yoyote ambayo inahusisha wanyama. Kwa mfano, kuwapa chakula wanyama, kumfuga mnyama nyumbani kwake, kutembelea mbuga za wanyama. Atapigwa marufuku kwa kosa hilo. Kama mnavyofahamu, wazungu wanapenda sana wanyama na ndio maana baadhi ya mataifa barani Ulaya mnyama amepewa nafasi ya tatu. Kuna nafasi ya kwanza ni mwanamke, nafasi ya pili mtoto, na nafasi ya tatu hiyo ni mnyama. Kwa hiyo kumwambia mtu ya kwamba haruhusiwi kusogelea wanyama kwa njia moja au nyingine inakuwa ni adhabu tosha kabisa. Sheria hii mpya imekuja kubatilisha ile sheria ambayo ilipokuwepo awali na kufahamisha kwamba iwapo utakutwa na hatia kwamba umekutana na mnyama ila umefanya mapenzi na mnyama na kusababishia maumivu, basi kwako itakuwa ni marufuku kufanya shughuli yoyote ambayo inawahusisha wanyama. Huwezi pia kuajiriwa katika vituo ambavyo vinahusika na kuwatunza wanyama. Kama unavyofahamu, barani Ulaya baadhi ya mataifa mnyama anapewa nafasi kubwa, na wanyama ambao wanarandaranda mitaani ni wanyama ambao wanatakiwa kabisa kuheshimika, kwa sababu mida ya jioni huwa kuna magari maalum ambayo huwaletea chakula wanyama hao ambao wanarandaranda barabarani. Kwa hiyo katika kampuni hizo hutoruhusiwa kufanya kazi. Ukiangalia pia sheria ya kufanya mapenzi kwa binadamu, iwapo hutokubaliana na mwenza wako kufanya tendo la ndoa, basi mwenza wako pindi ambapo atakapoweza kufika mbele ya vyombo vya sheria na kushtaki kwamba ulitaka kufanya naye tendo la ndoa bila ridhaa yake, basi unaweza kufunguliwa mashtaka. Vipi unaweza kujiuliza kwa wanyama, mnyama ambaye hana uwezo wa kusema wala kuonyesha ishara ya kwamba jambo hili sitaki, aidha sikupendezwa nalo, aidha labda niende mahakamani nikashtaki. Mnyama ambaye hana uwezo wa kufika mahakamani na kushtaki, itakuwaje kwake? Basi ndio hivyo, huku mnyama anaruhusiwa kufanya mapenzi na binadamu na binadamu kufanya mapenzi na mwenza wake, kunakuwa na hali ya vuta ni kuvute. Ndio Hispania imeamua kufanya hivyo. Vivyo hivyo kuna mataifa mengine barani Ulaya ambayo yanaruhusu jambo hili. Na mataifa ambayo yanaruhusu mtu kuweza kufanya mapenzi na wanyama barani Ulaya ni Finland, Hungary na Rumania. Katika mataifa hayo kabisa uko huru kuweza kufanya mapenzi na mnyama ambayo unataka mwenyewe. Vile vile Japani inaruhusu, Canada nayo haikuweka wazi lakini ni kama vile inaruhusu kwa sababu hakuna vipengele maalum ambavyo vinazungumzia kuhusu swala hilo. Na juzi hapa mwaka 2021 mnamo Aprili tarehe 21, Denmark iliondoa aidha ilifuta sheria ambayo ilikuwa ikimruhusu raia wa Denmark kuweza kufanya mapenzi na wanyama. Ilifutilia mbali kabisa sheria hiyo. Na ilipofika Julai mosi mwaka huo 2025, Denmark ilipiga marufuku kabisa watalii ambao walikuwa wakitembelea nchi hiyo kwa ajili ya kufanya mapenzi na wanyama kuweza kujaribu kitendo cha kufanya mapenzi na wanyama watalii, kwa sababu watalii wana malengo tofauti, aidha wana nia tofauti pindi ambapo wanakwenda kutembelea katika taifa moja. Unaweza kuona kundi la watalii kutoka kwa mfano Italia kwenda nchini Senegal wanakuwa na malengo yao, watalii kutoka Ufaransa kwenda Indonesia wanakuwa na malengo yao, na wengine walikuwa wakiondoka katika mataifa yao ambayo ilikuwa ni haramu kabisa kufanya mapenzi na wanyama. Walikuwa wakisafiri na kwenda Denmark kwenda kufanya mapenzi na wanyama. Lakini ilipofika Julai hiyo 21 mwaka 2015 ilikuwa ni marufuku kabisa kwa utalii huo wa kufanya mapenzi na wanyama. Na kituo cha kufanya mapenzi na wanyama, aidha kukodisha wanyama ambao walikuwa kwa ajili ya kufanya mapenzi na watalii mjini Copenhagen, nacho kilifungwa, ndiko kukipatikana kituo hicho. Na tukirudi nyuma zaidi mwaka 2012 Germany nayo pia ilifuata mkondo na kuchukua hatua hiyo ya kupiga marufuku kabisa kuweza kufanya mapenzi na wanyama. Tunaweza tukasema kwamba Ufaransa ndio ilikuwa taifa labda la kwanza, kwa sababu Ufaransa mwaka 1971 iliondoa sheria hiyo ambayo ilikuwa ikiwaruhusu raia wake kuweza kufanya mapenzi na wanyama. Na mwaka 2007 Ubelgiji nayo ilipitisha mswada wa sheria ambao ulipiga marufuku kwa mtu yoyote nchini humo Ubelgiji kuweza kukutana na wanyama kwa ajili ya kufanya mapenzi na kufanya tendo la ndoa. Na Ubelgiji mnamo mwaka 2007 ilipitisha mswada wa sheria ambao ulipiga marufuku kabisa kwa mtu yoyote nchini humo kuweza kufanya mapenzi na mnyama. Uingereza nayo kwa upande wake mwaka 2003 ndio ilipitisha mswada huo wa sheria na kupiga marufuku kabisa kwa raia wake kuweza kufanya mapenzi na wanyama. Nchini Ujerumani, kama adhabu ukikamatwa ya kwamba umefanya mapenzi na mnyama, aidha umemwingilia mnyama, basi unaweza ukatozwa faini takriban €25,000. Na huku Ufaransa pindi ambapo utakutwa na hatia ya kumwingilia ila kufanya mapenzi na mnyama, basi unaweza ukatozwa faini ya €30,000 na kifungo jela cha miaka 3. Kujadili swala hili barani Ulaya ni swala la kawaida kabisa, ikizingatia kwamba ni mataifa ambayo tayari yamekwisha piga hatua kubwa. Kwa hiyo inakuwa kama vile mambo ya kujadili kama vile yamepungua. Kwa hiyo wanakuwa wanajadili hadi yale ambayo mtu anaona ni kinyume kabisa na ubinadamu. Mswada huu ambao umepitishwa nchini Hispania wa mtu kuweza kufanya mapenzi na wanyama na kufungwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani na kutozwa faini pindi ambapo utakuwa umemuua panya, unasemaje kuhusu hilo? Unaweza kutuachia comment yako. KYATA Online, endelea kwa nasi, tuna mengi kukuletea.